Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Ndugu zangu watazamaji wapendwa, bado tuko katika mwezi wa Shaaban, na baada ya siku moja au mbili insha Allah tutaingia katika usiku wa nusu wa mwezi mtukufu wa Shaaban. Na usiku huu umezungumzwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pale alipotuambia katika hadithi sahihi, yattali'u Allahu ila khalqihi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anawachungulia viumbe wake laila nisfi min Shaaban, katika usiku wa nusu wa Shaaban, fayaghfaru li jamii khalqihi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu baada ya kuwachungulia viumbe wake huwasamehe viumbe wote, illa mushrikin au mushahinin, isipokuwa mushrik, yule mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huo. Au mushahinin, au yule Muislamu ambaye ana chuki na wenzake, ameteta na wenzake, pia naye huwa hapati msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika usiku kama huo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, wewe ambaye uko karibu na ushirikina au uko barabarani kuelekea kwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hufanyi mambo yako mpaka umuone mganga, hufanyi harusi yako mpaka uende kwa mizimo, sio? Basi elewa ya kwamba wewe katika usiku wa Lailatul Nisfi min Shaaban hutopata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wewe ambaye umeteta na Muislamu mwenzako na ukawa hutaki kumsamehe ndugu yako Muislamu, basi elewa ya kwamba halikadhalika wewe huwezi kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wako baadhi ya mandugu zetu ambao wakiteta ndio huwa wameteta. Wako baadhi yetu wameteta na wenzao zaidi ya mwaka. Ukiwauliza, hebu tuambie, wewe umeteta na mwenzako, umepita usiku wa Lailatul min Shaaban, umepita mwezi mtukufu wa Ramadhani, yamepita masiku matukufu mbalimbali, siku za yaumu Arafa, na bado tu uko katika utesi. Hebu tuambie, ni sababu gani imekufanya uteti na mwenzako? Amefanya madhambi gani makubwa? Jawabu ni kuwa hakuna dhambi kubwa lolote ambalo kwamba amelifanya, isipokuwa ni katika teleza tu, ni katika kuvutana katika maneno, pengine akamuudhi. Basi eti hiyo ndio sababu ya Muislamu eti kuteta na Muislamu mwenzake zaidi ya mwaka mmoja, ambapo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi sahihi, la tabaghadhu, musichukiane, wala tahasadu, wala musihusudiane, wala tadabaru, wala musiendeane kinyume, wakunu, na kuweni ibadallahi ikhwana, kuweni ni waja wa Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ni ndugu. Wala yahillu limuslimin, kisha Mtume akamalizia akisema, na si halali kwa Muislamu an yahjura akhahu, kumuhama ndugu yake Muislamu, fauka 3 ayyam, zaidi ya siku 3. Bwana Mtume hataki watu watete zaidi ya siku 3. Iwapo itakuwa hakuna budi, ni mtu amekuudhi sana, basi isipite siku 3 muwe mushapatana. Basi wewe usipatane na mtu mpaka katika Lailatul Nisfi min Shaaban. Wewe utakuwa ni Muislamu wa aina namna gani kukataa msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na elewa ndugu yangu Muislamu, siku zote wewe ikiwa ni mwenye kumsamehe mwenzako, na wewe pia utasamehewa madhambi yako na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu chake, hivi nyinyi hamutaki kusamehewa na Mola wenu? Jawabu ni kwa nini tunataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu sisi? Kwa sababu tutamkosea yeye Mwenyezi Mungu, tunataka kusamehewa. Basi ikiwa tunataka kusamehewa na Mwenyezi Mungu, ni sisi tuwasamehe wenzetu. Ndivyo alivyotuambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, hivi nyinyi hamutaki kusamehewa makosa yenu? Tunataka kusamehewa makosa yetu, basi nasi tuwasamehe wenzetu. Na katika Lailatul Nisfi min Shaaban
Iwapo tunataka msamaha wa Mwenyezi Mungu, tunataka msamaha wake, basi tuwe ni wenye kupatana. To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.